En Transmara and I narrow Cacherongo, Quitig or Batigue, and Cabebranata, not and go to you as a county commissioner in Narok Cherongo, not and go Brianna Wafula, Quitig or Batigue and Cabebranata, Quigigo Legisto again, Yotiki Gumbondo, Barenig and Orates Nebolimbeja. Come our Fula will look at the Tangi Borden, Yotiki or the Chigum Bon Barenig, Kitnigo teaching music in Queen, Boga Batigue and Cabebranata, Lugagon could say it, Quitich, where will game with Cochin or Tinue Canina, Chemuch Conurunin, Milikwag. Shamba wanaboresha mashamba, shamba moja umepeana watu sita, saba, unakula pesa unaenda kona. Hiyo mchezo azura tutakubali. Utatafutwa hadi last minute na ugaramie hiyo mchezo yako. Jitu naona imeanza kuamuka, mtu anachukua shamba, anaboresha miwa, mahindi, kwa hiyo shamba ameweka watu watatu wamelalia. Tangu lini? So kabla wewe mwenyewe utumie hiyo shamba utakuwa umekufa njaa. Hiyo ambayo sasa inakuletea umaskini wewe mwenyewe. Kwa sababu wewe mwenyewe hata hauna mahali pa ng'ombe yako kuchunga. Wewe mwenyewe huna mahali pa kulima chakula. Na hiyo shamba umesema umepeana 3 cuts. Na umegodesha watu watatu tofauti. So kabla wa kwanza amalize ndo wa pili aingie ndo wa tatu aingie. Wa